Habari za asubuhi. Taarifa kwa vyombo vya habari leo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2021. Ndugu waandishi wa habari, napenda nitumie fursa hii kwa taarifu wananchi wa mkoa wa Mbeya kupitia vyombo vya habari kuwa Mheshimiwa Kassimu Majaliwa mbunge wa Ruangwa ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atafanya ziara siku 6 hapa mkoani kwetu Mbeya kuanzia tarehe 1 Agosti mwaka 2021 hadi tarehe 6 mwaka 2021. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajia kuwasili mkoani kwetu tarehe 1 mwezi wa 8 siku ya Jumapili saa 2 asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe International Airport. Tarehe 1 mwezi wa 8 Mheshimiwa Waziri atatembelea wilaya ya Rungwe, lakini kabla hajafika wilaya ya Rungwe atasalimia eneo la Mbalizi. Baada ya kusalimia eneo la Mbalizi, tutaelekea moja kwa moja wilayani Rungwe na Kiela, ambapo atapata nafasi ya kutembelea shamba la parachichi, kituo cha kukusanya maziwa Ilenge na kuzindua chuo cha VETA Busokelo. Sambamba na hilo, katika wilaya ya Kiela, Mheshimiwa Waziri Mkuu atatembelea shamba la kijiji la kakao au kokoa, kanga na kituo cha foroza cha pamoja mpaka wa Tanzania na nchi jirani ya Malawi. Ndugu wanahabari, sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu pia atatembelea katika chuo cha Kiela Polytechnic ambacho kwa namna moja au nyingine sasa hivi kinamilikiwa na serikali na tumeshakipokea, kinakuwa chini ya serikali na tuko mbioni kukikabidhi VETA. Kwa hiyo pale kuna mafunzo ya wanangenzi ambayo yanaendelea pamoja na Busokelo. Serikali iliamua kuwapeleka vijana kwenda kujifunza mafunzo mbalimbali ya muda mfupi kwa gharama ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu atapita kwenye maeneo hayo ikiwa wanakwenda kujiridhisha namna ambavyo wanapata haya mafunzo na kadhalika. Lakini sambamba na hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu ataendelea na ziara yake wilayani Kiela, Rungwe na Mbeya, ambapo atakagua pia shughuli za mafunzo ya wanagenzi kama alivyosema hapo mwanzo na chuo cha ufundi Kiela Polytechnic College, kukagua shamba la chai la Watco na kuongea na watumishi wa halmashauri ya Rungwe na Busokelo. Wilaya ya Mbeya atapata nafasi ya kukagua shughuli za wanagenzi chuo cha VETA Mbeya na kuzindua mafunzo ya wanagenzi kitaifa chuo kikuu cha sayansi MUSTI jijini Mbeya. Mafunzo haya yanafanyika nchi nzima, lakini serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu atazindua kwa niaba ya Tanzania nzima mafunzo haya katika chuo kikuu cha sayansi MUSTI jijini Mbeya. Aidha, tarehe 3 mwezi wa 8 Mheshimiwa Waziri Mkuu ataendelea na ziara yake wilayani Mbeya, ambako atatembelea na kukagua wawekezaji wa kiwanda cha kuongeza thamani ya zao la mpunga na mazao mbalimbali cha Rafael Group, na pale atazindua rasmi mitambo ya kisasa ya kuongeza thamani ya mazao mbalimbali ikiwemo mpunga, mahindi, uwele na kadhalika na mtama. Kwa hiyo lakini pia atasalimia wakulima wa mpunga eneo lile ambao wamejiunga kwenye vikundi na wamewezeshwa na Rafael Group. Pale wamepewa kiwanda kidogo, wanasindika, wanauza kwa mtu anayemtaka. Lakini upande wa pili amejenga kiwanda kikubwa, anasindika mpunga ambao unapelekwa nchi mbalimbali ikiwemo Kenya. Na ikumbuke kwamba baada ya kikao cha Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 6, Mama Samia Suluhu Hassan walifanya kikao jijini Nairobi, Kenya. Baada ya kufanya hicho kikao, soko limekuwa kubwa sana la mpunga au la mchele kutoka katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo mojawapo ya mtu ambaye anapeleka vyakula jijini Nairobi na nchini Kenya kwa ujumla ni kampuni ya Rafael Group. Lakini sambamba na hilo, baada ya kusalimia wakulima, ataongea na watumishi wa halmashauri la Mbeya kuweka jiwe la msingi jengo la dharura EMD ambalo liko katika hospitali yetu ya mkoa wa Mbeya ya rufaa. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ataweka jiwe lile. Ikumbuke kwamba jengo hili la dharura lilikuwa halipo. Serikali ya CCM chini ya Mama Samia Suluhu Hassan wamejenga jengo lile kwa gharama kubwa sana, zaidi ya bilioni 4.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba linakwenda kuwekwa jiwe la msingi na sasa liko kwenye 96%. Maana yake ni kwamba wakati wowote sasa wananchi wakipata dharura ya ajali na vitu vingine watakuwa wanaweza kupata matibabu kwenye hospitali hile ya rufaa ya mkoa wetu wa Mbeya ambako jengo la IMD litakuwa limeshakamilika. Kisha ataongea na wananchi katika uwanja wa Rwanda Ndovwe katika maeneo ya Mama John. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 4 Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataendelea na ziara yake ambapo atatembelea na kukagua mradi wa barabara Chunya Makongoros kilomita 39. Mradi ambao unagharimu zaidi ya bilioni 59 fedha ambazo zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini sambamba na hivyo ataweka jiwe la msingi katika chuo cha VETA. Chuo cha VETA kisha kufanya mkutano wa hadhara katika kata ya Makongoros na kuongea na watumishi. Kwa hiyo ataweka jiwe la msingi katika chuo cha VETA. Kumbuke kwamba serikali ya CCM inayoongozwa na Mama Samia ilitoa zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya kujenga chuo cha walimu pale Chunya. Baada ya kujenga kile chuo kiko kwenye hatua nzuri, kwa ataweka jiwe la msingi ili kiweze kujengwa, kiweze kukamilika na kuweza kuwasaidia wananchi wetu hasa vijana wetu wanaomaliza elimu ya msingi na sekondari kwenda kujipata ufundi mbalimbali. Lakini sambamba na hivyo ataongea na watumishi wa wilaya ya Chunya. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2021 Mheshimiwa Waziri Mkuu ataendelea na ziara katika wilaya ya Mbeya. Wilaya ya Mbeya kidogo kwa namna moja ama nyingine, baada ya hapo ataendelea Mbarali ambapo katika wilaya ya Mbarali ataweka jiwe la msingi kwenye hospitali ya wilaya ya Mbeya anapoelekea Mbarali, wilaya ya Mbeya maana Mbeya DC pale kuna hospitali imejengwa imejengwa kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo ataweka jiwe la msingi katika hospitali yetu ya wilaya ya Mbeya. Wilaya ya Mbarali ataongea na watumishi, kisha atatembelea shamba la uwekezaji la Highland Estate kuweka jiwe la msingi uwanja wa mpira wa Ihefu na kufanya mkutano wa hadhara Rujewa. Kwa namna moja au nyingine kama mnavyofahamu kule Mbarali kuna timu ya Ihefu, timu yetu ya Ihefu japokuwa imeshuka daraja na itapanda kilazima kwa sababu lazima ipande tena ili watu wa Mbarali waendelee kupata huduma ya burudani kwa ajili ya timu yetu ya Mbarali ambayo iliyoko kule inaitwa Ihefu. Kwa hiyo tunaweka jiwe la msingi kwenye uwanja ule kwa sababu uwanja umejengwa na wazalendo kabisa wenzetu wa Mbarali Estate ambao wamejenga ule uwanja na sisi tunaendelea kuunga mkono. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kama mnavyofahamu ni mdau sana wa michezo na yeye ana timu yake timu kule wilaya ya Ruangwa, amehamasisha michezo, amehamasisha ujenzi wa uwanja na yeye kwa kuwa ni mwana michezo mkubwa basi na tumemkaribisha kuweka jiwe la msingi kwenye uwanja wetu wa Ihefu pale Mbarali. Ndugu waandishi wa habari, naomba wananchi wa mkoa wa Mbeya kuonesha ushirikiano wa dhati kabisa, bashasha na ukarimu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pindi atakapokuwa amewasili katika mkoa wetu wa Mbeya. Sambamba na hivyo nitoe wito kwa wananchi kwamba wananchi kudumisha umoja, amani na mshikamano wakati wote wa ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutojihusisha na vitendo vya uhalifu au uvunjifu wa amani kwani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko imara kabisa. Kama mnavyofahamu mkoa wetu wa Mbeya tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la wananchi, lakini sambamba na hiyo tuna vijana wasungusungu wakali kweli kweli. Kwa watu wakae makini kuhakikisha kwamba amani inakuwepo na usalama unakuwepo na wananchi watakuwa kwenye amani tele kabisa chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini sambamba na hivyo vyombo vya ulinzi na usalama pia viko tayari, ulinzi utakuwa kutosha. Lakini mbali na hilo naomba niwajulishe pia wanahabari na kwamba naomba nitimishe kwamba kuwakumbusha wananchi mkoa wa Mbeya kuendelea kujikinga na ugonjwa wa uviko 19 kwa kuchukua tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa huduma za afya. Lakini sambamba na hivyo kuendelea kunawa mikono kwa maji tiririka, kutakasa mikono kwa kutumia sanitizer na vifaa mbalimbali, lakini kutumia kwa namna moja au nyingine kujitenga, kukaa mbalimbali kidogo, distance tuweze kukeep, kwa sababu kila mmoja ulinzi wa afya yako unaanza na wewe mwenyewe, kwa sababu kwa namna moja au nyingine unatakiwa ujiweke kwenye distance, lakini pia uvae barakoa. Hata kama unakuja kwenye mkutano basi vaa barakoa ukiwa umetimia, lakini pia sambamba na hivyo kujihadhari. Kama unajiona kwamba una dalili ambazo unaona sio sawa, basi unaweza ukabaki nyumbani ili uweze kuendelea kwenda kuonana na madaktari na kupata matibabu.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.